through mradi wetu hii ya balconing farming na mambo ya magunia, tunashukuru sana kwa sababu hii mboga mbali na kuuza sisi wenyewe, kuna siku tunakuja kwa wiki tunachuna mboga mara moja, tunachuna mboga mabenda, tunakula chakula bora kwa sababu wengi wetu ni young mothers, tuna watoto wachanga. Sasa unakuta hii mboga ina nutrition nyingi sana, hata tukikula watoto wanapata maziwa kwa wingi. Watoto wanakula vizuri, si wenyewe tuwala vizuri, tuna afya bora, tuashukuru sana. Hakuna siku tutalala njaa kwa sababu sisi tuelewana. Mtu akisema hana chakula huwa anapewa ruhusa, nenda shambani ukatunde mboga upike ule. Kwa hivyo hakuna siku utakuta young mothers sisi tumelala njaa. Tuashukuru kwa mradi. So far tunasema asante kwa Yes Youth Can. Watu wa USAID wametusaidia sana kwa mambo ya kuungana pamoja, kwa sababu wengi wetu tulikuwa tutoka vikaoni kupiga udaku, kulikuwa kuna vita katika mtaa. Wametufundisha mambo ya peace building. Sasa unaona tunakaa pamoja, tunakaa kama madada. Wametufundisha mambo ya leadership. Sasa tunakaa kama viongozi, tunajua sote ni viongozi, lazima tuelewane. Tuashukuru sana kwa USAID.